Meza Huru, kipindi kinachozungumzia masuala moto moto na yagusa jamii. Mada ijayo, uzoaji taka. Unakaribishwa kushiriki katika meza huru kwa kupiga simu zetu za ITV na pia kwa kutoa maoni yako kupitia mitandao ya kijamii. Usipitwe na meza huru Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri mubashara kutoka studio za ITV.